Prosperity is not hidden in doing everything. Siri ya mafanikio ni kupata kitu sahihi kwa wakati sahihi. Mafanikio yamefichwa katika muda. Prosperity is connected with the time. Katika nyakati. With the season. Hata Yesu alipokuja duniani, every mission, oh my God, even when Jesus came to earth, every mission, either spiritual or physical, is bound with time. And ni ngali ninayo mengi ya kuambia. Still have a lot to tell you. Lakini muda, but the time is not with me. I have to go back to the Father. Hallelujah. Hallelujah. Na Roho Mtakatifu atakuja aanzie pale tulipoishia. And Holy Spirit will come when we begin from where we. Hii ni kukutafsiria kwamba this means usipojua muda sahihi utajua kitu sahihi cha kufanya. If you don't know the right time, you won't know what to do. Na kwa sababu hiyo sasa utapoteza nyakati na majira. And because of that, you lose your season. Na chochote unachokifanya kwa kuotea wakati mara nyingi huwa vinawajeuka watu. And whatever you do coincidentally, normally they backfire. If it is not in season. Kama sio wakati wa majira yake. Hiki ni moja ya kitu Yesu alikuwa nacho makini sana. I will never do anything until it is the right time. This is the thing that Jesus was very careful. Are you serious with this? Uko makini katika hili. Yesu akasema mimi sitafanya lolote. Jesus said, I cannot do anything unless there are time. Watu wangapi? They are serious with this. Watu wangapi wako makini katika jambo hili? Kutokujua wakati. Not knowing the season. Ni kutokujua cha kufanya. Not knowing what to do. And that's a missing of season. Na hiyo ndio kupoteza nyakati.